بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد لو زمي القرآن يوني تليانزا جوزي سورة التين أو سورة التين والتين والزيتون كيفوليو تتبتيا زي آية جوزي aya tatu za mwanzo alafu tutakamilisha inshallah. Sura ni fupi, aya zake ni nane. Sura imeteremka Maka, ndani yake mna viapo kama sura nyinginezo zilizokuwepo za washamsi wa dhuhaha wal qamari idha talaha was samai wa tariq wal layli idha yakhsha wan naziati gharqa. Hizi zote katika sura zenye kuanza kwa viapo kwa sababu ya kuwepo kwa wao fatha wa na hapa kwa Lady idha yasha zote hizi ni sura za nini zenye viapo. Kwa hivyo tusome kwanza kwa pamoja. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wattini wazaitun waturi sinin wa hadhal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. بلى وعن ذلك من الشاهدين. نعم. والتين والزيتون تمسيما كيابو ونشواب أبا منزمونه mwanzo ni kiapo cha matunda mawili, tini na zaituni. Na inaweza kuwa kiapo hichi Mwenyezi Mungu anatuonesha umuhimu wa matunda mawili haya, tini na zaituni. Na zaituni imetajwa sehemu nyinginezo, shajaratin mubarakatin zaituna, mti wa baraka na mafuta yake baraka, na watori sinai inatoka katika Turi Sinai, pia inatoka pia zaituni iko kule ambayo ni inapatikana mafuta ndani yake, kutoka ni mafuta. Na kwa hivyo lakini kusudio hapa, ikiwa tufikirie kuhusu muhimu wa matunda haya, bila shaka mna hikma kubwa katika nini, katika kututajia kwa kiapo. Anaapa kwa tini na anaapa kwa zaituni, iko kusudio ni matunda au iko kusudio ni sehemu hizi ambazo zenye kutoa tini na zaituni, nayo ni nimekusudia hapo ni katika Baitul Maqdis, Jerusalem al-Quds Palestina, ndio pahala ambapo hupatikana tini na zaituni kwa wingi. Kwa nini? Kwa sababu inachofuatia hapa hutaja mahala tini na zaituni, matunda au pahala ambapo mmekutoa matunda haya, wa turi sinin, na majabali ya nini, milima ya milima wa Sinai, wa hadha albaladil amin, na kwa mji huu alamin, wa amani, wenye amani, anaingia na kuwa katika amani. Hadha albaladil amin huwa Maka. Na hapa ukitizama katika mote sehemu ulivyotaja, utini wa zaituni ni sehemu ya Falastini, Waturi Sinin lima Sinai alipopoa Musa utume, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, tuwa na tur sina yote moja ni sinin, yote maana moja, ni pahala penye bonde. Ukisha kwenye bonde hili unaona majabali ya Sinai hapo pale milima. Kwa hivyo hapa tunatajua Waturi Sinin na milima Sinai, wa hadha albaladi alamin. Hapa huu mji huu albalad alamin, wenye amani, mji wenye amani ni Makka al-Mukarrama kwa tafsiri zote. Na haya mambo matatu yaliyotajwa hapa katika kiapo inaweza kuwa ni darsa kwa wasiokuwa Waislamu, kwa wale walioshushwa vitabu kabla, walioshushwa vitabu kabla katika Taurati na Injili wanayakuta haya.
Utukufu wa Mwenyezi Mungu kuteremka katika Jabal Sinai. Halafu kashuka katika jabali milima Asir. Asir iko nini katika Baitul Maqdis, Palestina. Na wote wanakubali kwamba utukufu wa Mungu na kushuka kwa wahi kwa Musa na kwa Isa. Kwa Musa na kwa Isa. Na kwa hivyo inapotaja hivyo inataja kwamba nini? Kwamba na hapa hadha albalad alamin, kwa nini isiwe pia paliposhuka wahi kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makka. Na katika Biblia kama tulivyosema kabla imetajwa milima Paran. Milima Paran, Jibal Faran kwa Kiarabu wanasema, milima ya Farani. Na ukitizama ni kwamba Mwenyezi Mungu ametaja sehemu hizi katika tafsiri ya Ibn Kathir, anaelezea wa huwa alladhi arsala fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi jabal amin qalu wa fi akhir at-taurah, na katika Taurat dhukira imetajwa hadhihi al-amakin ath-thalatha, sehemu hizi tatu zimetajwa. Na nanukulu kwenye Taurat na Ibn Kathir katika maelezo yake anasema jaa Allahu min turi Sina, amekuja Allah katika nini, katika majabali ya Sinai, jabali ya Sinai. Na hapa kusudiwa nini? Kushuka kwa wahi wa Allah. Kushushwa nani? Musa. Alipofika pale, alipofika akaambiwa kwamba huko katika nini, katika bonde takatifu, alipoona moto aka falamma ataha nudi ya Musa inni ana rabbuka fakhla'an alayk huwa darazaku huwa vidwako innaka bilwadi almuqaddas, wadi ni bonde muqaddas kwa takatifu, tua na tur na sina na sinin, haya maneno yametumika katika Qur'an yote ni milima Sinai, innaka bilwadi almuqaddas tua, hapa ndio ulipopo tua, ana khtaltuka, na mimi nimekuchagua, fastami' lima yuha, sikiliza unayoshushwa wahi, sikiliza ujumbe unaopewa. Ujumbe wenyewe unaanza kwa hivi, innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqim salata li dhikri. Nataka nini tena baada hapo? Innani ana Allah, hakika mimi ndio mimi Allah, la ilaha hakuna anastahiki kuabudiwa kwa haki illa ana, isipokuwa mimi, fa'budni, niabudu mimi, wa aqimi salata li dhikri, simamishe sala kwa mtaji wangu, nimekuumba mimi, mimi ndo Mungu, nastahili kuabudiwa, niabudu mimi, simamisha sala kwa ajili yangu, ila akhir. Hii ni wahi wa mwanzo uliojeshwa Musa katika hapa pale takatifu. Kwa hivyo inapokuwa Taurat inazungumza kwamba jaa Allah min turi Sina, yani imeshuka wahi wa Allah katika nini, katika milima ya Sinai, yani alladhi kallama Allahu alayhi Musa ibn Imran, hapo ndipo hapo Allah amezungumza na nini, amemsemeza, huwa mshikalimu dhala sio msemezwa na Allah, sio na alipomsemeza ni hapa anasikia maneno ya Allah, na kwa hivyo akapewa utume hapa katika nini, katika jabasa wa ashraqa, alafu katua mwangaza wake min sa'ir, mtajeni kabla sa'ir, yani jabal bait al-maqdis, mlima ulikuwa kwa bait al-maqdis, hapo ndipo aliposhushwa wahi nani, Isa alayhi salam, alladhi ba'atha Allahu minhu Isa, hapo ndio alipompa utume Isa alayhi salam, wasta'lana min jibali Faran, akatokeza kujionyesha katika nini, katika jibali ya nini ya Faran, yani jibali Makkah, majibali milima Makkah, yani alati arsala Allahu minha Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo aya hizi tatu zina alaka baina Taurat na Injil na nini na Qur'an, ili wajue kwamba humote yameelezwa haya, na kwa hivyo Qur'ani inathibitisha kwamba haya yameelezwa na wameshushiwa wahi kweli Musa na Isa na sasa hivi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, sawa, hata na Mwenyezi Mungu ameelezea kwa mpangilio kwanza nini, katika Biblia, katika Taurati ilivyotaja kwanza Musa katika milima nini, Tur Sinai, sio, alafu baadaye ikaja nini Sa'ir, majabali ya nini ya Bait Maqdis, halafu nini milima ya Faran au Faran, na nini milima ya Makka. Na ukitazama
katika Google kama utafungua ukisema map ya the old world al-alam al-qadim utaona ile milima ya sehemu za Makka zote imeandikwa Mount Paran. Mount Paran, milima Paran, sawa eh? Hili ndio jina la zamani. Hata Biblia ukienda sehemu nyinginezo unapotajwa milima Parani ni milima ambayo alipokaa akicheza Nabii Ismail na pamoja na mamake Hajar, sindikampeleka Maka akamweka kwa amri ya Mwenyezi Mungu, au sio? Ikawa anakwenda kutafuta maji mpaka akaja Jibril akapiga bawa yake pakachimbuka maji kwenye miguu ya Ismail, akapata maji Bibi Hajar pamoja na Ismail wakanywa wakati ya mtoto mchanga. Kisa cha nini ya Nabii Ismail kupelekwa Maka pamoja na mamake Bibi Hajar kwa kuishi pale? Naam. طيب تنسيما والتيني والزيتوني وطور سينين وهذا البلد الأمين أنا أبا كومتيني نزيتوني أو مهالا من يكتوه تين نزيتوني يعني بيت المقدس وطور سينين أنا أبا من زمونكو كومليما سيناي وهذا البلد الأمين هذا إكوما نهاية يعني شوك وحي أنا شوشوهم تومي صلى الله عليه وسلم أنا يتيونا جبريل نانو بوانبوا هذا نمتومي صلى الله عليه وسلم نيشي مكة na hii sura imeshuka Makka, Makia. Ina maana hadha ni mji huu, sio? Hadha albalad, mji huu, na umaarufu wake ni amin. Wa man dakhalahu kana amina, sio? Anaingia hapa yuko katika amani, kwa amani aliyoitangazia mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwamba pasipiganwe hata hapana, hata kupiga ndege kuwinda kunini, hakuna. Vitu vyote hivi vikapande wakati wa miezi mitukufu inapoingia na kwa ajili ya hija, hapa pale panakuwa pa amani kabisa. Wa hadha albalad alamin, kwa hivyo man dakhala kana amin. Na kwa hivyo ikiwa sehemu hizi tatu ndio zilizoapiwa dalili ya kuonesha utukufu wa wahi wa Mwenyezi Mungu kila unaposhuka. Taib, jawabu ya kiapo nini? Inakuja aya nne, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Yani unapoanzisha katika maneno yako kiapo, kile kiapo alafu kile unachenye kuapiwa ile jambo lenyewe linakuwa zito, sio? Kama tulivyosema siku zote, nitakupiga wewe. Anafanya maskhara, nitakupiga wewe, kidogo imo maskhara na ukweli, lakini wallahi nitakupiga. La, kisha kusudio kisha kwa nini kienye na kusemwa ile nitakupiga kisha kwa imetoa uzito kwa kiapo, kwa ushahidi wa Mwenyezi Mungu, au sivyo? Au sikisema na basi hapo tena anaondoka mbio, anajua atapigwa, atapigwa kwa kiapo tena, hapa kaliki basi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu je, akiwa na hapa, walillahi almathalul a'la, bila shaka wenye kutajwa ni kitu muhimu sana, au sivyo? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hajasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemumba binadamu katika umbo lililo ahsani, bora kabisa, umbo lilokuwa bora kabisa. Hajasema hivi hivi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kasema kwa sehemu tatu za muhimu ambazo zilikuwa zikishushwa wahi, Sinai na Falastini na Makka, maeneo matukufu yaliokuwa kishushwa wahi kwa Mtume Musa na Isa na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, na huku nakuta aya nyingine, walaqad karamna bani adam, na kwa hakika tumemkirimu bani adam. Amekirimiwa vipi? Hebu niambie, amekirimiwa vipi kwa kusipokuwa kwamba amekuwa khalaqna al-insana katika ahsani taqwim, katika umbile lilokuwa zuri kabisa? Kuna ukirimu gani zaidi kuliko hivi? Hasa ukarimu gani zaidi aliokirimiwa binadamu zaidi ya kwa meumbwa fi ahsani taqwim? Na ukisema fi ahsani taqwim, katika umbo lilo zuri, na unajua kwamba hii ni sunna Allah, ni umbile alilofanya mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sunna Allah alladhi atqana kulli shay, amefanya kila kitu kwa uzuri kabisa, wala hakuna kitu chochote alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu isipokuwa kina dalili tosha za kuonesha utukufu wake Allah. Hajaumba kitu chochote ovyo ovyo. Binadamu huyo ndo kazi yake, hichi kakitengeza kizuri, hichi kibaya. Hata ikiwa kitu kinatengenezwa katika factory kubwa, si anakuja magari hapa, magari maelfu kwa malaki ya magari yanatengenezwa na safirishwa ulimwengu mzima,
Sasa nenda katoe gereji gari mpya katika gari tano kumi. Tizama kuna gari moja katika hizo miezi mitatu mine gari msharejesha gereji. Injini mefaya. Problem. Gia au ongo jamani. Na mpya. Vipi anarejesha kule. Guarantee. Anapoa gari mpya endesha itatengeneza. Atengeneza hapo mwenyewe merudia tena. Amusha na basi chukua gari nyingine. Hata kampuni ionyeshe kwamba nini iwe na kampuni yenye ujuzi wa kila aina. Si ndege smoyo tasikia zinalipuka usi. Zikazuiliwa ndege kaza zisiruke tena. Binadamu anatotengeneza lazima pawepo na makosa ndani yake. Ila Mwenyezi Mungu tu. Anakusema suna Allah ni katika maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu. Matengenezo haya yametengenezwa Mwenyezi Mungu alladhi atqana kulla shay. Na ukitaka kuona utukufu wa Mwenyezi Mungu, tizama sisimizi, tizama uchungu, tizama kijidege kidogo, tizama njiwa, tizama paka, tizama mnyama yote, tizama ulimwengu, tizama hewa, tizama jua, tizama mwezi, alafu utafakari kidogo, utaona vipi utukufu wa Mwenyezi Mungu. Katika kila jambo dalili ya kuonesha utukufu wake. Fi kulli shay aya, ishara na dalili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu kwa mani mumbaji. Lakini katika yote haya, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Hebu tazama bahati aliyoipata binadamu. Bahati gani aliyoipata? Kwa hivyo jawabu lilqasam, jawabu la kiapo chote hichi, laqad khalaqna al-insana, hakika tumeumba binadamu fi ahsani taqwim. Ahsani taqwim, sura yake, qama. Bila binadamu anavyosimama mikono yake, miguu yake, kichwa chake, shingo yake, ajitizame mwili wake binadamu. Na Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, wa fi anfusikum, na katika nafsi zenu, afala tubsirun, hamuoni, hamuoni kwa akili, hamuoni kwa ilmu, hamuoni kwa kila ushahidi uliokuwa kwako, eh, kwa kutizama utukufu wa binadamu. Kwa insana fi ahsan taqwim, i'tidalihi, kimo chake cha kusimama, tanasub a'dha'ihi, tazama namna gani viungo vyenye kwenda pamoja, kiungo hichi na kiungo hichi. Wewe tazama mkono tu, tazama mkono na kiungo hapa, kifundo hichi, eh, alafu tazama kwenye nini hapa, eh, kwenye bega. Hebu niambie joint iliyokuwa hapa unataka iwe hapa badala hapa? Unataka ibadilishwe? Kuna mtu akubali? Joint ya hapa inakwenda njia moja tu basi, eh? Ukishaunyosha, ukishaupinda basi. Asio, unaweza kupeleka kule huko. Na hapa Dar es Salaam unaozungusha duara nzima kwenye bega, au sio? Wallahi ukiletewa hii hapa na hii hapa basi tupata tatu. Wallahi tuweza kufanya kazi zako. Hilo moja tudogo. Viungo vyote vitizame, binadamu kaumbiwa viungo 360, mifsal, joints, 360 katika kiwiliwili chake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wajibu wa kila kiungo katika mwili, kullu sulama, kullu mifsal, katika kiwiliwili, viungo 360, ni wajibu kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu zame mtu mwenye vidole vine, zame anapata tabu namna ku kuchukua tonge, kukamata kitu, kwa osi chote, kwa osi, kufunga, kufungua, kwa spana, kwa paka, kwa nini, kwa osi, akiwa na vidole vine, hapana tabu, hapana tabu. Vitatu, tabu. Na akiwa na vidole sita, hapana tabu, hapana tabu. Kina mkera. Subhanallah, kila kitu, kwa viungo vyote hivi, ana viungo 360, katika mwili wake, na kila kiungo kinamhitaji kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kila kiungo kinahitaji kushukuru Mungu. Yaani unatakiwa kila siku useme alhamdulillah mara 360. Lakini Mtume sasa katufundisha hadithi hii inasema nini? Salatu al-awabin, salatu al-dhuha. Na mtu akisali rak'a mbili taajilu kullu dhalika. Ni badala ya kusema alhamdulillah mara 360 kwa kila kiungo, utakuwa mwizi wa fadhila kama hujasema alhamdulillah mara 360, au sio? Viungo 360 kila siku si unafanya kazi wewe? Si kila sekunde unafanya kazi? Kila dakika shingo unapeleka huku na huku, kichwa unapandisha juu na chini, au sio? Viungo vyako, mkono mara ngapi unainua, unapandisha juu, unashusha chini, unakamata, unabana, unaregeza, au sio? Unarusha, kila vitendo vyote na wewe viungo vinafanya kazi, hata habari una. Itakuwa kila unaporusha kitu viungo vingapi vimeshiriki katika kazi? Umekamata jiwe, umerusha jiwe. Viungo vyote vya mkono, toka vya vidole mpaka vya sehemu ya kifundo mpaka mwisho wa mkono, hata bega, vyote vimefanya kazi. Au uongo?
Angalia viungo vingapi vimefanya kazi katika kurusha jiwe lako tu. Katika kubeba mzigo tu, katika kufanya chochote kile. Si atakiwa kumshukuru Mwenyezi Mungu? Halafu atizame kila mtu alivyoumbwa, ajitizame nafsi yake. Na madaktari ndio mahodari sana kwa sababu wamesoma physiology ya binadamu, ya mambo ya nje mbali na mambo ya ndani ya mwili mbali ndani. Wafia mfusikum afala tubsirun, tizama hali yako, tizama nafsi yako vipi ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Alafu sema alhamdulillah. Alafu mtume sasa anasema shukrani yako kisali rak'a mbili ya dhuha ile kama kwamba umeshukuru kwa viungo vyote. Vyote 360. Mpaka hivi karibuni 2013 bwana. Maulama anasema tumeshagundua mpaka sasa viungo 287. Na mtume sasa akasema kuna 360. Wakavitafuta. Baada ya maulama wa Kiislamu ndio walikuwa wanazama katika mbwa na kutafuta zaidi ili kudhibitisha ukweli. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sasa katika kila jismi ya binadamu kuna nini 360 kila sulama inastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wakaja akagundua katika shingo hapa kuna viungo kuna joint 7 na katika ubongo huku na huku wamegundua kushoto na kulia na katika sikio moja mbili sio wamegundua hizi mwisho wamegundua hivi miaka 3-5 iliyopita hii akasema wakakusanya kwa sana zote 360 wakafurahi maulama madaktari wa Kiislamu akasema sasa tumeshagundua vyote 360 tutakuwekea hesabu yote tunataka viungo 360 isibitike. Yule daktari mkuu wa karne 14 zilizopita alosema kwamba viungo 360 vinakuja kuthibitishwa katika baada ya 2013 inagundulikana kwamba viungo vyote 360. Subhanallah, tazama moyo wako namna gani unaopiga. Wewe unajua nini volume ya damu na mara ngapi ina press na kupiga kila siku ngapi sijui 8 cubic meter au 14 si cubic meter ya damu ina push kila siku moyo wako katika masaa 24. Kipande cha nyama kinafanya kazi hiyo. Ukitazama viungo, ukitazama moyo, ukitazama sikio kazi inayofanya, jicho lako namna inaona mamilioni ya vitu. Alafu ubongo unakwenda kuhifadhi na vitu vingapi unavihifadhi kichwani. Subhanahu wa ta'ala amejalia una memory sijui bytes ngapi, sijui bytes ngapi, Allahu wahdahu alam. Memory zote za miaka yako yote toka udogoni kuanza kufahamu mambo mpaka unataka kufa, mambo yana pile on, yanaingia tu katika memory yako. Unaanza kusearch miaka 40 nyuma unatoa information fulani, miaka 60 nyuma. Jicho lako unaweza kudifferentiate aina 800 za rangi, unasema milioni 8 astaghfirullah za rangi. Namna gani mafigo yanafanya kazi? Chujio zako umeziweka huko biza, huwezi kujua mpaka mzame mtu mwenye ugonjwa figo anayekwenda hospitali kila siku, kila wiki mara 4 anakwenda kusafisha damu yake, anafanya dialysis. Dialysis hii masaa 4 akaa kwenye kitanda, damu yote inatolewa inapita kwenye mashine inasafishwa, alafu pipe ya pili inamrejesha ndani. Huku inatoa huku inarejesha. Akaweka mkono hivi masaa 4, hebu nifikie. Na kila wiki ili iwe na damu yake safi imwendeshe siku mbili. Subhanallah. Vipande vidogo vya nyama viwili vinafanya kazi, wewe unakwenda unarudi, vinachuja uchafu wote, vinapitisha maji yasiyotakiwa yanatoka mbele, uchafu mwingine. Subhanallah. Binadamu wewe katika kiungo chake, katika viungo vyake, dalili ya kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu. Unapoona aya kama ile, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba hakika binadamu katika umbile lilokuwa zuri kabisa. Atizame hisia zake, namna anavyohisi kwa kila kitu, kwa mdomo, kwa pua, kwa macho, kwa masikio, kwa vidole unavyohisi ukagusa kitu hichi laini hichi kigumu. Atizame kila kitu, atizame sura yake ilivyokuwa nzuri. Anajua kwamba ajmal makhluqat, huwa min ajmal makhluqat binadamu. Lakini yote haya atizame akili aliyopewa, kitu tunu kabisa alichopewa ni akili, na akili hii kuweza kufikiri. Hebu binadamu ajiulize, kwa nini Mwenyezi Mungu anamfanya binadamu ku ahsanu ahsan, laqad khalaqa insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahr. Amekirimiwa binadamu, hebu niambie kwa nini yote haya
kwa sababu Mwenyezi Mungu anamtaka binadamu huyu aliyemuumba vizuri awe kuna alaka baina yake na Mwenyezi Mungu, awe na mabudu kila wakati, au vipi? Nataka umabudu, wa ma khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Kwa hivyo umbo lako zuri, nataka ushukuru kwa umbo lako zuri, unamkabili Mola wako katika sala zako, katika dua zako, katika kusoma kwako Qurani, katika yote, na huku unashukuru. Na nimeuliza mara chungu zima hapa, mnyama gani wewe unamjua au kiumbe gani kilichoumbwa wewe unakipenda sana kuliko kila kitu? Ikiwa katika wanyama ukisema aina ya ndege au ukisema aina ya mnyama kama simba au chui au kama tembo au nini, sifa zozote zilikuwa nzuri, wewe unataka kuwa kama yeye? Sema nataka kuwa binadamu hivi. Au uongo? Kuna mtu anakugeuka awe kama simba? Hakuna. Awe kama chui? Hakuna. Anatamani awe binadamu hivyo, awe binadamu endelee, au sio? Kwa nini? Kwa sababu ndio kiumbe kilichokuwa ni maumbile yaliokuwa mazuri kabisa. Naam. Na binadamu halafu baada yote haya anakuwa jeuri. Lakad khalaqa al-insana fi ahsani taqwim, ilikuwa mshukuru Mwenyezi Mungu amtii daima, lakini ameona kwamba ana akili sana, akaona anajitosheleza, akapuuza maamrisho ya Mwenyezi Mungu, akadharau. Jua kwamba anahimizwa na kupewa indhari kila mara na kuonywa, kuna moto mbele yako. Ya ayuhal insan ma gharraka birabbika alkarim, ewe binadamu, kitu gani kilichokufanya ukawa jeuri mbele ya Mola wako? Ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka, aliyekuumba, fasawaka, akakutengeneza, fa'adalak riwaya zote mbili kisoma, fa'adalak, akakufanya kwa uadilifu kabisa mwili wako, i'tidal aljism, huwa kwa hayo maumbile yako basi peke yake ni jambo kubwa kabisa. Kwa kweli, kitu gani yafanya kufanya jeuri hata ukakataa ukakanusha kuwepo kwake na kuumba kwake na ukakataa kumwabudu? Magharaka birabbika alkarim. Na aya nyingine tunaposoma, laqad khalaqna alinsana fi kabad, fi kabad, wengine wakasema maana pia fi itidal, katika umbo zuri kabisa. Naam. Halafu binadamu huyu baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amempa akili na akamteremshia dalili zote na akamletea mtume na akamletea kitabu, haya yote haya akapuuza. Kwa nini? Kwa kuendekeza matamanio ya nafsi yake, akaona yote hana maana, anataka kustarehe. Hiyo akili uliopewa, ambayo wewe akili hiyo unaweza kutambua baina lenye manufaa na lenye kudhuru, akili hiyo unaweza kujua baina lilokuwa zuri na lilokuwa baya, akili hiyo inaweza kutengua lilokuwa lipi la kufuata, lipi la kuliacha. Hajaiwachoa akili peke yake, bali ikaletewa na bainati, maamrisho ya Mwenyezi Mungu na indhar, vitabu, na kupewa na mtume kuwaelekeza na kuonesha mifano. Haya yote binadamu akakanusha. Magharaka birabbika alkarim, binadamu kutila linsan, ameadhibishwa binadamu, akhira ataadhibishwa. Ma akfara kufuru iliyoja aliokuwa nayo. Kutila linsan ma akfara kutila linsan, ataadhibishwa binadamu. Ma akfara kufuru kubwa iliyoje aliokuwa nayo. Au قتل الإنسان ما أكفره أتعذبيش وبنامك وكلك كفرك ما نابيري وكسمام قتل الإنسان أتفت عذاب قتل أبسي وكلي بلك عذاب ما أكفره وكبولي وكفرك حتى كسابيش وكفت عذاب أو كسما قتل الإنسان ما أكفره أتعذبيش وبنامك وكلك كفرك من أي شيء خلقه amemumba kutoka nani? Min nutfa, kutoka na tone la maji. Khalaqahu faqaddara, amemumba akamkadiria akawa huyu binadamu aliyokuwa binadamu. Ajizame, khuliqa min ma'in mahin, maji ya dhalilifu kabisa.
mind depth. Alafu ana takabur, ajitizame nafsi yake, alijizame nafsi yake. Ma akfara min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara. Ikisha njia akamfanyia iwe nyepesi. Ikaja tafsiri mbili hapa. Njia gani? Ya kutoka tumboni kwa mamake akamfanya wepesi. Hiyo nafasi yenyewe kama mtoto kwa size gani anatoka utoweza kukataa, lakini kwa Mwenyezi Mungu anaifanya taisiri wakati wa kutoka mtoto. Subhanaka ya Rabb. Anatoka hata mtu anasawa alafu mama. Subhanallah. Thumma sabila yassara. Wengine wakasema la, kisha kuja duniani na njia akamfanyia nyepesi, kamletea kitabu, kamletea mtume, kamonyesha dalili na hidaya na kila kitu. Akasema hiyo maana yake thumma sabila yassara. Thumma kisha baada muda amatahu, akamfisha fa akbara, akamtia katika kaburi. Thumma idha shaa anshara, siku tupokuja siku anataka mwenyewe atamfufua. Kalla lamma yaqdi ma amra, huyo binadamu hatekelezi kabisa aloamrishwa, bali katika kupinga na kukataa binadamu. Hivi ndio binadamu ya kanud, anapinga neema zote za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema thumma radadnahu asfala safilin. Watu wengine wanaposoma hii anasoma thumma radadnahu asfala safilin, hamna alif lam hapa. Asfala safilin makosa. Thumma radadnahu asfala safilin, si wanasoma watu wengi hivyo, sivyo? Thumma radadnahu asfala safilin, la makosa, hamna alif lam. Thumma radadnahu asfala safilin, asfala safilin, asfala safilin, eh. Thumma radadnahu asfala safilin, tumemrejesha chini, akamrejesha kwa chini kuliko walio chini. Asfala wale safilin walikuwa chini, basi asfala minhum yuko chini zaidi kwa chini, hasa kwa mnafiki. Mwenyezi Mungu asema innal munafiqina fi ddarki lasfali minan nar, wanafiki katika shimo la chini kabisa la motoni. Kama liljannati darajat falinari darakat, dark adark wa dark, shimo jo shimo, chini chini, adark alasfal, darakat, mashimo ya kwenda chini. Mnafiki anakuwa na mwisho kabisa, na huyo anakuwa anaupindukia sasa. Mnafiki huyo athumma radadna asfala safilin, kwa neema zote alizofanya kwa mbi ahsan taqwim, alafu akakufuru, basi huyo athumma radadna asfala safilin. Kuna tafsiri mbili kuhusu nini, kuhusu binadamu. Laqad khalaqna insana fi ahsani taqwim, sio katika umbile zuri. Umbile lake ikiwa kwa nje madhari yake, ikiwa umbile lake ya vitu vilivyokuwa ndani ya mwili wake, aanze tokea koo hapa mpaka vinavyotoka nje, atizame kiungo baada ya kiungo, digestive system yake yote, njia ya kusaga vyakula na kupita damu, blood circulation, atizame circulation system yake yote ya mishipa, nervous system, atizame circular system, blood circulation system, circulatory system, atizame system zote alizokuwa nazo katika mwili wake. Vipi Mwenyezi Mungu amevipanga kwa mpangilio, kwa mpangilio kila kitu binadamu, halafu yote haya aseme alhamdulillah, alafu kufuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo binadamu huyu, ikiwa maana kusudio hapa thumma radadnahu asfala safilin, tukamrejesha kwa mtu wa motoni, huyu kafiri akapinga, dalili kwamba hiyo kusudio kwamba kapewa akili, kapewa umbile zuri, kapewa kila kitu, lakini kamkufuru Mwenyezi Mungu, akamasi, akenda kinyume na maamrisho yake, kwa hivyo karejeshwa asfala safilin. Ndio anakusudia hivyo. Mwenyezi Mungu amemuumba kiumbe kizuri, lakini kakataa kufuata maamrisho yake. Halafu ndo kwa maana aya inafuatia illa alladhina amanu, aya sita, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, wa amilu salihat. Iman tupu bila amali salihat haifai, amali njema lazima. Aliman inakuamrisha ufanye amali salih. Illa alladhina amanu wa amilu salihat falahum ajrun ghairu mamnun, hawa watapata malipo yasiyo katika, malipo ya kuendelea, adarul muqama, nyumba ya kukaa milele, darul khuld, jannat adn, ghairu ma haikatiki,
ghairu nini? Mamnun, malipo yasiyokwisha, malipo ujira usiyokwisha kwa Mwenyezi Mungu huko mbele ya safari ya duniani. Yasiyokwisha sikwambie huko duniani, vitu vingapi Mwenyezi Mungu amekupa. Wana kwenda ukirudi, wala hujui Mwenyezi Mungu mangapi anakufanyia, malaika wangapi wanakulinda wewe, wanakufanyia, wanakusaidia katika mambo kadha wa kadha. Subhanak ya Rabb, subhanak ya Rabb. Lakini ukamilisha ile ujira wako unopewa, wacha duniani, zama ya akhira tu, istarehe za milele. Subhanak ya Rabb, laka alhamdu wa shukuri ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun, hawa wanapata ujira wao, malipo yao yasiyokatika. Wengine wakasema tumemuumba katika maumbile mazuri akawa na nguvu, sivyo? Halafu baadaye tunamrejesha ila ardhali al-umr, ila ardhali al-umr, katika umri wa udhalila, umri wa nini? Wa kutokuwa na nguvu, wa dhaifu, wa hali ya juu kabisa, hata kuinuka anashindwa. Angojea abebwe, akamata mkono apelekwe chooni, arejee akae, aletewe chakula, alishwe, au sivyo? Binadamu anafika hadi fahamu zake zapotea, nguvu zake zapotea, system zake katika mwili zote zinafanya kazi kwa taratibu kabisa, damu inapiga ovyo, au sio? Choo hakifanyi vizuri, mambo chungu zima kishasahau, au sio? Kabisa anasahau, anakaa anafikiri kutwa, anachukua muda. Binadamu alikuwa akienda mabio na magari, akiendesha pikipiki hapa ujana wake, chacha, akishafika miaka 60, 65, 70, akiwa anapanda pikipiki, basi anakwenda kwa hadhari, na huko anaogopa au uongo. Kwa nini? Ule smart wa mwili wa chapchapu kuona nitakikwepa hivi, hichi nitakwepa hivi, nitafanya hivi, nitakwenda hivi, mwepeso kupiga break, yote yamekwisha, na uoga unaingia katika mwili. Subhanallah, binadamu ndio hivyo. Thumma anarejeshwa ila ardhali al-umr, bal waktu ile likai la ya'lama min ba'di ilmi shay'a, asijue kitu baada kuwa ilmu yote kafika mpaka profesa wa nini sijui, akawa hamjui mwanawe mbele yake, hamjui mkewe mbele yake, hamjui mtu yote anayekuja mjukuu wake mbele yake. Wewe nani? Mimi mwanao, mimi fulani fulani mwanangu. Haya, atakaa kidogo, atazungumza, kuletea maji nini, kime hajui hata kujibu, kutu hata kijibu aendele. Kwani wewe nani? Je, anauliza ala baba, sasa hivi umeniuliza, nishakwambia mimi mwanao, si ndio mambo ndivyo, asipo binadamu anakuwa hali hiyo hii. Thumma radadnahu asfala safilin, tumemrejesha katika udhaifu kabisa. Udhaifu unaweza kwa nini, au toa chini kabisa katika udhaifu, katika umri unapita, kaweka ni sunna ya Mwenyezi Mungu, anamwachia kwanza dhaifu, thumma min ba'di dhaifin quwwa, ana nguvu wa shaiba na shabab, halafu thumma min ba'di quwwati dhaifan wa shaiba, uzee na utu uzima. Khalas, hivi ndivyo Mwenyezi Mungu kapanga. Kwa hivyo hii thumma radadna asfala safilin, hii maana moja na hii ya pili. Ya moja kwa manini, baada ya kuwa na nguvu kiumbe hebu mwili mzuri anakwenda handsome kama nini, nywele zake nyeusi zinang'ara kabisa, nguo zake zimemkaa. Akishafika miaka 60, 70, zamu ndo anakwenda, miguu mibovu, anakwenda ovyo, anakwenda upande, hana chochote, au sio? Nywele zishapiga upe, wrinkles kipaji chote kimekunjika kunjika. Nabii Musa anaambia hatukuondoi duniani mpaka tukuletea ishara kwamba tukuondoa. Siku anapokuja malaika al-maut kwake, ambaye vipi wanapokuja mapema, mimi sijapoa ishara. Ambao anataka ishara gani tena? Ulikuwa ukwenda umenyoka, sasa hivi unakwenda kwa gongo umepinda. Ulikuwa huna wrinkles hapa, sasa hivi zimejaa, mikunjo mikunjo katika kipaji. Ulikuwa na nywele nyeusi zinang'ara, sasa nywele zako nyeupe pepe pepe. Ulikuwa sijui hata kaiza indhari gani tena, bali indhari zote hizo zinatopewa. Thumma ladna asfala safilin. Kwa hivyo tukichukua maana kwamba tumemrejesha katika udhaifu bali kwa nguvu, ahsan taqwim, alafu asfala safilin, katika udhaifu wa gulili. Hii inaingia walikuwa Waislamu na walikuwa makafiri wote, au sio? Anafika umri utuzimani. Na kwa hivyo, na ukichukua kwamba maana yenye kuthibitishwa na aya inofuatia ila alladhina amanu, inaonyesha kwamba watu wakakufuru, wakapinga, wakarejeshwa wasikuwa motoni, katika watu wa chini kabisa. Na hii ndio maana yenye uzito zaidi, thumma ladnahu asfala safilin, tukamrejesha katika wa chini kuliko wale walikuwa chini, isipokuwa hatutowarejesha wakawa watu wa chini motoni, bali watakuwa peponi. Alladhina amanu wa amilu salihat, aliman maa al-amalu salih, lazima ziende sambamba. Aliman tupu
haiwezi kuwa bila amal saleh. Pepo huioni ngo. Al-amal saleh bila imani huipati pepo. Kwa nini? Za kwenda sambamba. Al-iman billah, umemwamini Allah na Allah kakuamrisha ufanye ibada, utoe sadaka, ufanye mema, fanya amali njema. Kwa imani yako na amali njema zitakwenda pamoja sambamba kupeleka peponi. Tayeb, mimi nimekuamini ya Rabbi, la ilaha illa anta. Tayeb, mbona usali? Ah, sala nimeshamwamini Mwenyezi Mungu nitaokoka basi. Hakuna hiyo. Kila aya ukiona al-iman wal amal salih, bali wal asri mazidi, inal insana lafi khusr wa qad kasara illa alladhina amanu wa amilu salihati alafuni. Kuna watawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ausio kuhusiana katika haki na subra. Sasa basi, al-iman ukisema mimi nimemwamini, nasema la ilaha illallah, tayeb, mbona usali? Mbona ufungi Ramadhan na kula? Ah, mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu, mimi najua pepo nitaipata tu, madhali nimemwamini. Mwambie muongo, hujamwamini. Kama kweli mumwamini, nimekuamini kwa moyo Mungu, sio la ilaha. Ni maana yake la ilaha illallah? Maana gani la ilaha? Hakuna Mungu anastahili kuabudiwa kwa haki na kuogopwa na kutiiwa na kufuata maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake illallah. Si ndio maana yake yote, au sio? Tayeb, mimi nakwambia sali, wa aqimu salata wa atu zakata, amis sali. Kwa hivyo imani yako regarega, imani kwa mdomo lakini haipo katika moyo, au sivyo? Al-iman, najua kwamba wewe na kuhofu na yogopa mtu, naogopa mtu wako kesho. Sali naam, sala zote tano ni kumsikitini. Funga naam, mwezi wa Ramadhani nafunga, au sio? Hapo ndo kweli dalili ya kuonesha imani yako ni vitendo vyako ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu kutekeleza. Otherwise itakuwa hujatekeleza. Wala imani yako sio imani sahihi, imani ya uongo kwa kusema tu mdomo mdomoni, lakini moyoni haipo kwa sababu hutekelezi maamrisho. Iko unajua Mwenyezi Mungu anaadhibisha na adhabu yake haiwezi kustahimilika, halafu unasema mimi si sali, mimi sifungi. Haiwezi kuwa, au sio? Al-iman billah yaqtadhi bi annaka ta'mal amal salih. Al-iman billah inakutaka wewe ufanye amal salih ukitaka ustaki, kwa sababu al-iman inakuamrisha kwenye kufanya nini, au sio? Na amal salih ukifanya bila imani, wengi wazungu na wengine wanakusanya mamilioni kwa mamilioni, wakiimba nyimbo moja tu concert, wakaambia watu toeni pesa kwa ajili ya msaada kujenga hospitali ya ukimwi, hospitali ya wagonjwa moyo, nchi gani, hospitali nini. Anakuja katika kama famous wa uzunguni huko, anaimba akicheza nyimbo moja masaa mawili, kakusanya si chini ya dola milioni 50, 30, 100 million dollars, na zote wanajenga hospitali. Kweli wanafanya vitu vyema, lakini je, hizi amali salih, hizi amali njema, lakini amwamini Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu haikubali. Tayeb, kazi yote nzuri aliyofanya atalipwa hapa duniani, atapewa mashuhuri, atakuwa mashuhuri katika watu, atapewa jina, ataheshimiwa na watu, atalipwa hapa duniani, atapewa siha, ataishi miaka mingi, au sio? Anaambiwa chukua duniani yote, ulaika ujilat nini hasanatu fi dunya. Alipokuja Saidina Umar akamwona Mtume sasara kaja kalala kwenye majani, mwili wake wote umefanya alama ya kulala, aku machozi yanamtoka, ya Rasulullah, nabii wa Mwenyezi Mungu, uliletwa kwa ajili ya kuokoa umma wote, unalala kwenye majani na maalama yote katika mwili wako, na kina Kaisar na Kisra, wafalme wa Urumi na Faris huko wanalala kwenye vitanda vikubwa vikubwa na hariri na nini. Sikia maneno yamfanya Umar Khattab anatoka machozi alipomwona hali ile Mtume kanyosha na maalama tele katika mwili. Akaambia, ya Umar, huamini wewe kwamba sisi tuna pepo nzuri huko za tungojea, na kila kitu starehe huko na huru na kila kitu, ama hawa ulaika ujilat lahum hasanatum fi dunya, hawa wameharakiziwa mema yao duniani, wacha starehe. Lakini wewe madha unaitaka pepo, jicho lako lote liko peponi, au sio? Unataka ni starehe dunia zaidi. Hivi ndivyo waumini walikuwa nami. Al-iman inakupelekea lazima ufanye amal saleh. Ila ladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Ajri sio katika yenye kuendelea moja kwa moja. Fama yukadhibuka ba'd bidin, kipi baadaye kitakukadhibisha na siku ya kiyama, malipo siku ya malipo, ad-din yawmuddin maliki yawmuddin fani Allah, na siku ya ad-din siku ya malipo. Kila moja atalipwa kwa mujibu wa amali zake. Araita alladhi yukadhibu ad-din, anaokadhibisha kwamba kuna malipo,
La, takiona chake. Kama yukadhibu ka baad, baada yote haya, kitu gani umefanya ukakanusha bidin siku ya malipo? Ukasema hakuna kiyama, hakuna kufufuliwa. Alaysa Allahu bihakamil hakimin? Alaysa Allahu bihakamil hakimin? Je, huo ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwadilifu kuliko mahakimu wote, ahkam. Anupa hukumu yeye na hukumu kwa uadilifu zaidi. Alaysa Allahu bihakamil hakimin? Au anaonea waja wake aliumba? La, abada. Au sio? Alaysa Allahu bihakamil hakimin? Bala, wa ana ala dhalika min ash-shahidin. Alaysa Allahu bihakamil hakimin? Ama huwa ahkamul hakimin? Ha? Alladhina la yajuru wa la yadhimu ahad. Hawezi kufanya jeuri yoyote mbele yake, wala hawezi kudhulumiwa yoyote mbele yake. Si ahkamul hakimin? Kila mmoja atahukumiwa kwa uadilifu wake Mwenyezi Mungu, eh, katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu, eh, kwa siku ya kiyama, eh, akamsimamisha madhulum, amwambie achukue haki yake kutoka na dhalim. Si ahkamul hakimin huyo? Aliyedhulumiwa duniani atachukua haki yake fa akhira kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo alipofika alaysa Allahu bihakamil hakimin, kama ilivyokuja kwa Mtume sala salam, anasema idha qara ahadukum watini wa zaitun, eh, fa ata ala akhiriha, alipofikia mwisho wake alaysa Allahu bihakamil hakimin, falyaqul, na aseme فليقل ناسيم من نهاية بلى وأنا على ذلك من الشاهدين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين أليس الله بيحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين أليس الله بيحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين أليس الله بيحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين أليس الله بيحكم الحاكمين بلى وأنا على ذلك من الشاهدين روى إمام مالك عن البراء بن عازب إمام مالك عن سيما قلت له البراء بن عازب عن سيما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في سفره في إحدى الركعتين بالتين والزيتون كتك سفر ذاك ألقوا كسومة كتك ركع مانزو ايه او ركع موجة كركع بيلي والتين والزيتون. أنا سمع براء بن عازب ويو فما سمعت أحدا أحسن صوتا أو قراءة منه. فما سمعت أحدا سجامسكي يوتي أحسن صوتا أو قراءة منه من صوت زوري أو من صوم زوري كلكو ايه أخرجه الجماعة إمام وحديث علماء الحديث وتي وميتاجة حديثي namna gani alivyokuwa akisoma sana Mtume sana kuipenda. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.